Jamii ya Jibrail inayoishi eneo bunge la Mandera Kaskazini imemteua mwalimu Mohamed Farah Bardad kupeperusha bendera ya jamii hiyo kwenye uchaguzi mkuu ujao. Ufalme wa jamii hiyo umemteua Bardad ambaye amehudumu kama mwalimu kwa zaidi ya miaka 30 kupitia demokrasia ya maelewano. Katika uchaguzi wa mwaka wa 2017, jamii hiyo ilimteua meja mstaafu Bashir Abdullahi na kumzuia Bardad kuwania kupitia mfumo huo wa demokrasia. Viongozi, wazee na kina mama walihudhuria hafla hiyo muhimu kushuhudia kile wanachokitaja kuwa ahadi ya mwaka 2017. Hata hivyo, sasa Bardad anakabiliwa na kibarua cha kuwaleta pamoja jamii ya Degodia inayoishi katika eneo bunge hilo kabla ya uchaguzi mkuu. Now it is 2022. You know everybody has his day. 2017 was Bashir's day. 2022 is my day. So I hope that I will be the family flag bearer at all costs. Kuzangu tulipita ile hadi ya Islamu. Tulikubaliana kama mtu ambaye nisikia nini kidogo tutiita yeye kama jamii. Tutabatia resolution ya bai kabila ndio sikuishika. Hii ndio alikuwa anafuakia sisi. Tumekubali kuchagua mwalimu Mohamed Farah Bardad katika hiyo kiti. Na inshallah Mungu akitujalia tutachukua tutakufanya juhudi yoyote mpaka mwalimu Farah Bardad achaguliwa katika hiyo kiti, na inshallah tunamtakia yeye mema kwa hiyo kazi.